Tarehe 7 mwezi wa 4 2021 nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Gomez awabadilishia mbinu El Ahly. Varane awakosa Liverpool, Barcelona. Na habari nyingine inasema Rais Samia asema shughulikieni changamoto za wana michezo wasanii. Gazeti Jamvile habari linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club hao waifuata Le Ahali. Gomez asema Manula haendi popote, bado tunamhitaji. Yanga bado wasaka mrithi wa Cedric Kaze. Siku 21 maombolezo ya hayati Magufuli zamalizika, burudani za rejea. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia atoa maagizo mazito. Rekodi, Simba inaongoza kwa pointi 13 katika msimamo wa kundi A. KMC waitumia salamu Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 23. Lukaku alifanya maamuzi sahihi. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Prince Dube aota tuzo ya mfungaji bora. Simba yaifuata El Ahly Kibabe. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia awapa shavu wasanii wana michezo. KMC yapania kulipa kisasi Yanga. Na habari nyingine nasema Gomez yasema tunataka heshima kwa El Ahly. Mwambusi aanza Tambo. Na habari nyingine nasema Joshua ajipanga kumvaa Fury. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba waanika mbinu kwenda kuiua Al Ahly. Gomez ataja jeshi lake, asema unachotaka ni ushindi. Wachezaji morali juu wafunguka. Yanga kumtetea Mkalebela TFF. Atata ashauriwa kumtema Aubameyang. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Samata arejea aanza kutupia. Na habari nyingine nasema utamu Simba ikifuata El Ahly. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema mkao wa fainali Afrika yawatabilia Simba maajabu. Na habari nyingine nasema mastaa Yanga wasema tulieni, waahidi mabadiliko kambini, matizi ya noga. Na habari nyingine nasema ndani ya boxi Oscar afichua jambo. Ni jambo lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Porto versus Chelsea saa 5 na dakika 59 usiku. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema siri imefichuka, Simba ya mwaga bilioni moja CAF. Wawapewa mwaka mmoja Simba Sports Club. Simba ya kwea pipa Kibabe kuifuata El Ahly na vyakula matunda. Didier Gomez awaibukia Waarabu na gia nyingine. Habari nyingine nasema Luis Chama wa penya CAF. Ni El Ahly vs Simba Sports Club April 9 saa 4 kamili usiku huko Misri. Mambusi ataja watakaoingia first 11 Yanga. Kocha mpe Yanga aifungia safari Simba. Tumalizia na gazeti Risasi ambalo linapamba na habari kubwa inayosema matumaini mapya. Rais Samia atangaza neema kila sekta, wakuu wa mikoa wilaya wawekwa kiporo. Mdumu apanga msululu penzi la Kajara. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, sawa kusubscribe channel.